Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja za kisiasa na katika mitaa tofauti nchini Tanzania. Ripoti kutoka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Tanzania usiku huu imetoa ripoti mpya kwamba mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan ndiye anayeongoza sasa hivi na kura nyingi zaidi, huku kura hizo zikiendelea kuhesabiwa na tume hiyo ya uchaguzi INEC. Pia wametoa ripoti ya muda mwafaka ambapo matokeo ya ushindi yatatangazwa rasmi. Ili kufahamu hili na mengine zaidi, jiunge nami katika video hii hadi tamati, kisha bonyeza neno like na bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii. Kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa upana na kwa undani zaidi, ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania jioni ya leo imetoa ripoti mpya ya muda inayoonyesha kuwa mgombea wa chama tawala Samia Suluhu Hassan wa CCM anaongoza kwa sasa katika kuhesabu kura za urais, na yeye ndiye ambaye anaweza kuongoza na asilimia kubwa. Wakati uchaguzi wa Tanzania ukiendelea kufanyika, tume hiyo imesema ni mikoa minne pekee ndiyo iliyowasilisha matokeo yake, huku hesabu rasmi zikiendelea, huku kukiwa na mvutano na wasiwasi wa wananchi. Katika taifa zima, mitaa inasalia kuwa na wasiwasi na hofu na machafuko, huku maandamano yakizuka katika miji mikubwa yakichochewa na hali ya kutoaminiana juu ya uwazi wa mchakato huo wa kura. Tume hiyo ya kuhesabu kura imewahakikishia wananchi kwamba uchaguzi uliofanyika wa Tanzania umefanyika kihalali, lakini maandamano yanayoongezeka nchini kote yanasimulia hadithi tofauti, moja ya hasira, kufadhaika na kutaka uwajibikaji. Kulingana na ripoti za BBC News Swahili mtandaoni, nikinukuu, zimesema tume ya uchaguzi nchini Tanzania INEC imeanza kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais. Hadi kufikia sasa ni mikoa minne pekee iliyofanikiwa kuwasilisha matokeo yake. Kulingana na matokeo hayo, mgombea wa urais kupitia tiketi ya chama tawala cha CCM Samia Suluhu Hassan anaongoza kulingana na kura zilizohesabiwa. Wakati kuhesabu kura kukiendelea, uchaguzi wa Tanzania umekumbwa na machafuko katika mikoa kadhaa ya maandamano. Taarifa kutoka Dar es Salaam, Dodoma na Arusha zinaeleza kuwa maelfu ya wananchi wameingia mitaani wakitaka matokeo ya haki na kukemea kile wanachoeleza kuwa ni uchakachuaji wa mfumo wa kura na uchaguzi. Askari wa kutuliza ghasia awali wamesambazwa kwa wingi na barabara kuu kama barabara ya Singida Arusha zimeweza kufungwa ili kuzuia maandamano zaidi. Katika mji mkuu Dodoma, uchaguzi wa Tanzania umegeuka kuwa mgogoro wa kitaifa, huku waandamanaji wakipambana na vikosi vya usalama. Walioshuhudia wanasema umati wa watu katika eneo hilo la Meriwa ulitawanywa na polisi kwa kutumia vitoa machozi na risasi za onyo za moja kwa moja. Waandamanaji hao baadaye walishutumu serikali kwa kuweza kuiba kura, huku polisi wakisisitiza kuwa vitendo vyao vililenga kuzuia machafuko na kulinda mali dhidi ya uharibifu. Mtazamaji, hata hivyo, ripoti sasa hivi kutoka tume ya uchaguzi zinasema ya kwamba Rais Samia Suluhu Hassan bado anaongoza tiketi ya CCM ya urais kwa asilimia zaidi ya 50, huku mfuasi wake anayemfuata akiongoza kwa asilimia 7 pekee. Hizi ni kulingana na taarifa zilizotolewa awali jioni ama mchana. Katika kiini cha uchaguzi wa Tanzania, hali ya kutoridhika inayoongezeka imeenea katika matukio ya vurugu na machafuko. Katika maeneo ya Kariakoo, Buguruni na Kinondoni, makundi ya vijana yalionekana wakipeperusha mabango na kuimba nyimbo za kudai haki na kupinga uchaguzi. Maandamano hayo yalizidi pale waandamanaji wenye hasira waliporipotiwa kuteka lori mali ya Tume Huru ya Uchaguzi INEC na kukimbia nayo na vifaa vya kupigia kura. Uchaguzi za Tanzania zikitawala vichwa vya habari, baadhi ya maeneo ya nchi sasa yanaingia katika uvunjaji wa sheria wa machafuko ya maandamano. Walioshuhudia waliambia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii sehemu za majengo ya serikali ziliweza kuchomwa moto na waandamanaji waliokuwa na hasira, huku wengine wakiharibu magari yanayoaminika kuwa ya maafisa wa uchaguzi. Machafuko hayo ya maandamano yanadhihirisha kufadhaika sana kwa umma juu ya utovu wa nidhamu unaodhaniwa kuwa wa uchaguzi na miaka mingi ya upinzani uliokandamizwa. Vyanzo vya polisi vikizungumza na vituo vya habari kwa sharti la kutotajwa jina vilitetea mbinu zao nzito, vikisema walilazimika kuchukua hatua kali ili kuzuia ghasia zaidi zinazoongezeka katika uchaguzi wa Tanzania. Na maandamano hayo, nikimnukuu, alisema ilitubidi kutumia vitoa machozi na kufyatua risasi hewani ili kutoa onyo kwa sababu waandamanaji walikuwa wakivunja sheria, afisa mmoja alisema.
Hata hivyo, waangalizi wa haki za binadamu wanahoji kuwa matumizi ya risasi za moto ni ya kupindukia na hatari ya kuzidisha hali ambayo tayari ni mbaya. Kuongezeka kwa makabiliano kati ya polisi na raia kunaendelea kutoa picha mbaya ya uchaguzi wa Tanzania. Jioni ilipoingia, mitaa mingi ya Dar es Salaam na Dodoma ilikuwa haina watu, biashara zilifungwa na wakazi waliogopa kutoka nje. Ya kutoka nje iliyotangazwa na serikali mapema siku hiyo haikusaidia sana kukomesha machafuko hayo, huku maandamano ya hapa na pale yakipamba moto hadi katika mitandao ya kijamii. Wa Tanzania waliandika kile walichoeleza kuwa ni saa za giza zaidi katika historia yao ya kidemokrasia. Video zinazosambaa mtandaoni zinaonyesha moshi mwingi, umati wa watu ukikimbia na polisi wakifyatua risasi hewani, huku uchaguzi wa Tanzania ukizidi kugeuka machafuko. Wanaharakati wanatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati na kushinikiza mamlaka kuhakikisha uwazi na heshima kwa uhuru wa kimsingi. Huko Zanzibar ambako kuhesabiwa kwa kura za urais kunaendelea, uchaguzi wa Tanzania pia umekumbwa na mvutano. Tume ya uchaguzi ya Zanzibar ilithibitisha kuwa matokeo ya majimbo 20 kati ya 50 yamehesabiwa. Mwenyekiti wake Thabit Aidarus aliwahakikishia wananchi kuwa matokeo rasmi yatatangazwa baadaye jioni ya leo. Hata hivyo, ripoti za vitisho na ukiukwaji wa sheria zimeibua hofu kwamba visiwa hivyo vinaweza kuakisi msukosuko wa bara. Viongozi wa upinzani kote nchini wameishutumu serikali kwa kunyamazisha upinzani na kutumia mamlaka ya serikali kushawishi uchaguzi wa Tanzania. Wanahoji kuwa mawakala wao wengi wamenyimwa ufikiaji wa vituo vya kupigia kura na kwamba hesabu inayoendelea haina uwazi. Kwa maoni yao, maandamano ambayo sasa yanatikisa taifa la Tanzania ni jibu la asili kwa miaka mingi ya kuchanganyikiwa na miundo ya kisiasa isiyo na usawa. Wakati huo huo, wafuasi wa chama tawala wanashikilia kuwa uchaguzi wa Tanzania ni halali na kwamba vurugu hizo zinapangwa na upinzani ili kufuta matokeo. Wasemaji wa serikali wamehimiza utulivu na subira, wakisema mchakato wa uchaguzi lazima uruhusiwe kuhitimishwa kwa amani. Hata hivyo, milio ya risasi na mabomu ya vitoa machozi inayosikika mitaani inasimulia tofauti. Mvutano unaozunguka chaguzi za Tanzania pia umeibua wasiwasi wa kimataifa. Wanadiplomasia kutoka Umoja wa Afrika na Umoja wa Ulaya wanafuatilia kwa karibu hali hiyo, wakitoa wito kwa pande zote kuheshimu kanuni za kidemokrasia. Wamezitaka mamlaka za Tanzania kulinda haki za raia ili kukusanyika kwa amani na kuhakikisha matokeo ya mwisho yanaakisi mapenzi ya kweli ya wananchi. Mgogoro unapozidi kuongezeka, wachambuzi wanaonya kuwa uchaguzi wa Tanzania unaweza kuashiria mabadiliko katika historia ya siasa za taifa hilo. Mchanganyiko wa matokeo yanayobishaniwa, kuongezeka kwa majeruhi na kuongezeka kwa ukaidi miongoni mwa vijana kunaleta changamoto kubwa kwa uwezo wa serikali wa kudumisha utulivu bila kuzidisha vurugu. Mtazamaji, ni juze maoni yako upande wa comment, vile like video hii kisha subscribe, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika taarifa zetu zaidi.